It is a beehive of activity at the Wajir municipality. Compared to earlier times when businesses remained closed at night, the current situation is different. The municipality has prioritized market hygiene and sanitation to prevent diseases such as cholera and dysentery, given its high water table. Lakini watu wetu kutoka downi. Unaona ile system ya Nairobi watu wamezoea kufanya ile biashara usiku. Wako na maduka pia ambaye wanauza bidhaa kama maji, soda, hizo vitu. So, hawa pia because of the conducive environment, all their shops are open. For example, bodaboda riders say while they have not been affected by the harsh economic situation, any moment is a working moment. Unajua tuko wengi. Usiku wasi upungua, unaona? At least sasa kuna wale washaingia. Obviously sasa senkezi na kwa tu kidogo ta, unaona? Sasa at least wale wamebaki, maybe uko na mteja hadi wakani wa simu hivi anakupigia hiyo maisa. Unajua si wengi wanakuanga usiku. Sasa inabidi tu nasukuma hii maisa. Lakini unajua sisi kama Waislamu mostly tunafanyanga biashara kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku au mpaka saa 3 usiku. Lakini kuanzia sasa saa 3 ama saa 2 baada ya kusali ile sala isha tunafunganga duka kwa sababu hiyo ni kawaida yetu Waislamu. They accept that the area was affected by terror attacks of yesteryears, but the town has now changed and makes way for businesses to thrive. 99% hakuna uhalifu, hakuna wizi, unaweza tembea venye unataka, hakuna kitu ambaye imewahi tendeka hapa Wajir County. Former civic leader and current taxi driver Khalid Bolo attributes the current state of security to people's commitment to concentrate on their business and development. Although business remains slow, Khalid laments that high taxation has affected them, terming it a move aimed at impoverishing Kenyans. Mapato ni kidogo, ukiwa na gari taxi unasimama hapa leo yote, ukose mtu akubeba. Unaweza fungua duka, ukakose mtu anunue kitu, isipokuwa wale wa kununua sigara, dawa kama pando extra, kitu kama hiyo. The artisans of jua kali and hotel operators have not been excluded either. They think it is the duty of the community to unite and fully contribute to the creation of a safe environment in the northern region. Biashara, at least tunapatanga our daily living, but we don't get any other support from the nationals or the county or the national government. Bado ni changamoto juu tunafanya juu uwezi enda kulala juu ukilala watoto wanakusubiri, unaelewa? Tunabidi tuna hustle kwa hustle huko tuking'ang'ana, unapata unashinda mafuta unaharibu bure hivyo tu. A true reflection of what tranquility can bring in the long run among members who have decided to embrace one another in the spirit of nationhood and ultimately fight the common enemy, insecurity. Elektin Odera, K24 TV, Wajir County.